mtazamaji wa Chalice TV, mimi hapa ni John Lake aka GG. Bwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi mahali pote mlipo. Siku kama ya leo, tariki kama ya leo, bwana, nimeona isiwe kesi nikusogezee habari ya mchezaji wa mpira. Hapa nazungumzia Bigirimana Gael, bwana, ni mchezaji wa Burundi. Bwana, siku ya leo Bigirimana Gael wamemtambulisha rasmi katika klabu Tanzania. Hapa nazungumzia Yanga. Bwana, mchezaji huyu Gael Bigirimana, achani kukumbusha kwamba Gael Bigirimana ni Mrundi. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi. Amewahi chezea Angleterre katika klabu inayoitwa Newcastle United mwaka wa 2012 hadi mwaka wa 2016. Bwana, Gael Bigirimana siku ya leo wamemtambulisha rasmi katika hii klabu ya Tanzania ambayo ni klabu inaitwa Yanga. Bwana, mimi nakuachia mahali ya comment hapo, tumtakie kila laheri mchezaji huyu wa kwetu Burundi. Hivi anaingia Yanga, tukwenda kuchezea Yanga. Tukumbuke kwamba muda si mrefu na Saido ni Ntabazonkiza amekuwa katika klabu hii ya Yanga, lakini hivi hayupo tena katika klabu hiyo. Ametoka. Warundi tujivunie, Warundi tuna vipaji. Mrundi ametoka katika hii klabu ya Yanga na Mrundi mwingine ameingia katika hii klabu ya Yanga. Kwa hiyo tumtakie kila laheri Bigirimana Gael katika klabu hiyo yake mpya. Bwana, nakuachia mahali ya comment, weke comment yako, dondosha comment yako, utakuwa ni mchanjo wa kwanza. Bwana, hii hapa ni Chalice TV.